Ondo ne kwa thite ne kana wakaba wake liwevo mauvo ala me mathango ni tumanyene chao kende ni wa mathango ithango ya Daily Nation ithango ya The Standard nyene to Erastus kithuku anzo mona moko ne makwa ni na ithango ya The Standard na indi ni nawe kwatukana kioko chaku ni chakwa ila moko ne makwa ni kwete ithango ya The Daily Nation ni to Sal Shebeti Wambua na indi Erastus wa mukiata yes atu we museo ni museo ibyo bisi yake uteti ya mbeyete ne nikubyo nata songo tuithiukia mwaka wa 2021 I do not know where Kenya will be maundu yu undu mailie Standard moni amandike headline kwetwa God Save Kenya ngai because it is bad tethia Kenya nondu ibala bakiwe no ngai kuligelela nondu atrocity yu siko deleketikia Homa Bay nisiko sia kumacha muno na siko itesia kotani wane mundu wana weba na hicha usanya nekana pea tongoi manoneke mainena ndeto isia kwa bodhi ya kwa matambia isu ne asune mauvo maendeno nyambasya muno a Kenya na yu headline ya The Standard nikana tuliko yimo kwa yimo God Save Kenya. Na yu maandike tu nundu measia paa uthioni wa ithango bekitwe bisa sia Minister was one then Kipchumba Murkomen PS wake kana mwandiki munene mubeani usu ula ni Raymond Omolo na munene wa polisi IG Douglas Kanja yuba The Standard measia kana tatu nimo mena mandate kana mena manengeto ulaita wa ukumu wa kusese ya Kenya indi maikweka kwa a Kenya mena ngai ni wakulikilela The Standard headline yandikite Erastus tanamba kumaba unisi nino niyo neni wa mondo minister wate ni maundu ni Moses Wanthini Fred Matiang'i na asiati ila maundu tasu makoneti osei makwekika president nonginya ethese na asiati from the experience that he has amekuwa pale ni wewe tukana nteni wa mubeo suo osei na niwe zo no maundu ni mathukuma na asi maundu ndemo kunukatia president ezi as a president ni wese na security chiefs yana utabiba Murkomen Kanja na yani Moses serikali aseyu Matiang'i na Matiang'i nondo yazeno kalile serikali ali Matiang'i athokomia miaka ya 10 na uhuru mibya kivathokanyo wose wake somo wose ku Matiang'i asewe kwena nake otwekola wina bune wese nesa president ni wese maondo amaende alika na beti president no moi wa thandatu ona mwi wa monzo beti yewe ni wethi wa yumi okanyo kwa mbolele na yase will deal na minister wake will deal with guns once and for all na yu tuisenga yu the president no kwa na kuokita na guns na no wesi na guns no tuona bado siende ibu no bobe na makoli alafu makoli yange tukenda tumine bau twende nekana niki mbumbano sia atongoi ana maolei ma United Opposition nisisi obithikwa na tisia atongoi ma broad base isu ne akuliola ela ando maende no okulanya iyo be mawonge otauno ni mandiketwa who is fooling who nomo etha serikali kwithro president na minister mubeani wose ni mekwazikana ni mekwithia mayose matambia boli lila si utwa isi ithoko isu namo asuna mume wota kwithia mesi ni mesi ko na ama me wota kwithia mongamite so he's telling the truth na yu tuweza kuona umwe mundu bikitwa kotini kana wekitwa mbene nondo wabangithia nondo siko sile mbinge muno sia mbole kuma muno impo siko sia mbole jambe ikinya ya mwaka wa 2024 ebindani ya kunguthura kwa Rigathi Gachagua mino nguthura munini wa president mwini wa 11 bandu aina chathi chapite kuona ko Limuru na isiko isu sia ya baga makanisani na mumbaka omonde siko isu no siende na yu cheba na kinene nikabina katwelekelo sakwanini munene wa mwaka wa 2021 batiele methenya mepotho piu nikendo sida ntwadi sakwanini noso na indi thanguni ya The Daily Nation mawo asuna mama nengeto uito na likana kana ndino akisanga kicha Homa Bay ambele ni manamini na kutiwa ni madhayo mo hasuna mawala manengeto uito thanguni ya The Daily Nation ngali na ibikia na kubebya no tau hoteli umwe ulawe weta kwithia amwe ma atongo ma linda mwananchi kana mangali kwene opposition manako meto na ibikia na kubithukiwa
wa mali alatwe yanangwa nengi kungewa na kuvikio yu andu miongoli nele mbulili miongoli nele nisisi weta kwithia civiki na kwikiwa mbeni kisangani kiu na ripoti ingine ile mini kumwa ya sekana mbulili swi na iba waslingi ngilinya nikana kutoa hisia ithoko isu mawazo methango ni akana ya katano ya the Daily Nation. Na anyway, the rate of unemployment kosana kwa wea niko kosangia sindi niko komoko usangia nondo 4000 mundu tewe yani ngilina lakini mbezi hizo ziyumete ba wana mapole maingi anyway mbezi swi be amwe katwa atongo eli alame katika broad based government ni governor wa county ya Homa Bay mundu Gladys Wanga na MP Kaluma asuna amwe katwa alame ukonanywa na kwithia monga mite kana maibite mbulili su kwananga bombano sialinda mwananchi aya nondo the standard muno manengete witwa mauvo asu ithangu ya katatu ya kana ya katano ya thanthatu na mbolika bwithangu ne yakeli ni mauvo ma kutanithia andu ta Salsha na bisola wikito ba heketa ngwe ya Salsha la wiketi na ne amundu mukamwito ndina sia beti okay, you back to work too soon. It's only a call your MPs push for 6 months maternity leave. Na inde yuni ononi wandakithio wothakiwe mbungeni ni muyumbe mwolote Dorothy Muthoni ndakithio wese hivi ya leave maternity leave ya mwetu anamewe yani yutabeti kabina kala ma itaba na mathi leave maternity ni metha ama inengo 3 uyu andakitha munengo 3 please thank you very much niona haje ni mauvo yuma kumutaniria ubeti yu no withe uyeka lini kenda usaithia yu 3 muya ono abetokane ne wetha yenjoy nondo yikwangela enjoy action kwea kwibina weka nesa weta nondo ba nesi sumila meonenga na yu ne asia 3 ithaye minini kwa mwetu kwitha aikwata mwana aikwa kukonja mwana na utwika kana 3 niyo misio ya kuonja mwana mufululizo mieneno 3 niwo kawa saithia no tia mwana na mvuko miuke yani na mwana ndiye kwata kuonganesa so imendekethe we saithia ni 3 nese amwitwa ingine me okwata mbao yana kwa yana au nyene ngokwata mbao na ethia mwiya usunuthi wendekethia usunuthi tukithona gutwika mwiya ni ngopasioka Tusangana mbele ni ageli ya The Daily Nation ni mauvo makonetie uwa Ebola na kila kisese kana kalantini ya kitu kuya Laikipia na bala hive watakwithia andu muonza maumwa kuyonde Amerika me watakwithia maminie kalantini kana mithenya wo miongo 21 ile yendekethetwe na yuko ndo kambinu wa kisese kiu cha kalandini na asuna alama nako na nawe kana menesi lilwa kwithwa magwatitwe ni wo usu wa Ebola likana kana Erastus Bayaye sakwithwa na wewe wake sese kwa pampe ya Kenya na tie makundi kivathuka nyuma vika koti ni miliana na kwacho na serikali hamba kulea sababu hiki ndo takeu serikali wengi kusilamu vyanu wao ititongwe ni minister wa Aden Duale aminana kwa sikana we are capable na sese kiu katete ya Kenya ende ba mundu esa ndia esa hiyo report ya Mkenya wena wausu wa Ebola na hiyo alama na iko na ile amalikilwo kimbithe ne watakwethe mamini mithenya miongo 2 na omwe tutiane na isu itulike mavone na menengeto wito yolo wa Mount Sequoia ubungulo wa muwa Kenya na imwe kwa imwe county ni ya Homa Bay na yindi wachumwa ni wako na ina umbano wa linda mwananchi maana atoise mbombano isioni kwa toka nyoku na kunai kuthuku pyo ndene wa maundu meokonia usese na yu tuambia na rivoti kukonia andiki mama uvo na andiki mama uvo kuma isese ni kivatokani wala mana atiani tena kikundi cha linda mwananchi andiki mama uvo kuma Standard Media Group Royal Media na Media Max ni manethi wa mavithukiwa amwemo makwata maumisi maivanga na peo mwe kwanza wetu wa Rogers Otiso wa Standard ukwazekana mbole liemwe noki ya kuna kio changale na kibanga we azia noni ekibuke kwa metho ya sewa manona yini nimeokwia unondo etha mbole ni yoka ne ya kimana kibangai na ne kwete kibangai mundu zu twatonya ikata so andikima mavoba kuma isesene sina utabia emethewe mayelesio undu kunethiwe kwilie measya kwache kuna ikusio ende twibika mwendo wa saa 5 maundu mambia
kuthuka mabanga manaikuo mavia sendo mbingi muno crude weapons meyo myathe ya kauko andiki ama mavone makuelezea kila manese lile nondo bana tese maneze maitishwa muno matelemwa ni mboleli ivi na nginya oange beti andiki mama mavo pemone we wa Royal Media ukuasia kana mane ya wane mboleli suma wete kamenga lekone ba ya uteti declare your stand you bet you declare your stand na ku journalist so andiki mama mavone mailesi kila kinethe we livo despa we ya rango ne akatato ya the standard na inde rango ne kana ya the Daily Nation no mavo wasu makoni tikisanga kiuche thoko ili na kosewe ku ya county ni ya Homa Bay na balayu report ile mini kunengano itina wao kunikili kutoa iwa ikuetoka na guns kana boleli swina wa up to 4,000 shillings ngilinya na bana ilo bana makwati yani maundu mailete kuibanga muthenyo su kubinga lelo na amai matongoi ngalikoni no yalinda mwananchi mainene yo na andiki mama ubo matongoi we ni mondwe mumbunge wa Embakasi milioni wasu ababu wino na angi okauta ni mamini yena kuuma ni mvanene kiko kiu na maseka na serikali tia NDC na thinola wiboni kana isieko ende ya kutoiwa na sia toyo baina matambia mekoswa na sieko isu siendo siatia ni to bala ngaliko eno kana linda mwananchi leaders meuthi no bosiuthi na toyo obo tuka tukomana na mawwange makwaze kana be hotel umulo na bikiye na kubithukiwa na hotel usu ala athukumi ala mana mothu kumapimesa kana ini tamabikiye na kwase mawe ya nundu nuna abithukiwe unanangwa na mali ya lato munene inabikiya na kungewa ni uye manager wa hotel usu ainena isie more than 30 million ni maisie na nondo aisi kila kindu gikuiwe hotel ni wanangiwe na yu wesa ile yu mama yu yani aisi yu no kumana kupinga nondo goods worth 30 million ni investa mbingi na yu watata sisi yu goods izo ndo ina vandalize that hotel peo mutongwe unawe tete akawon ulani moyumbe wa Homa Bay town Peter Kaluma akaashekana ananenda na Kenjaluo ende nenge ina translate we akaashekana hotel wonde akane ma hotel Homa Bay town tuwe moyumbe wa Homa Bay town kana alama kwitha mainenga ukomo nenge yu wathi taku Homa Bay kwangelekana tuwe ngino kome bandu yu etha we mutongwe wa linda mwananchi wathi wa kwa hotel ni usu hotel usu no bithukiwa anakani sekana batona wetha consequences itawata kwa kamba kwata consequences either no manana na said disappear na as a one time ni prohibited Homa Bay na yumo ozu lakini ni scot free kuku ni kutisi uthasio mwene mbe ni kwithia era sethia okay ni sawa kila mundu usiri yake kura yake siri yake ni sawa lakini yu kuko we andukithia malimited mati ngaliko emu ya kiuteti chabinya usuni kulikililo uthasio mwene nanya ni kwate kana makundi ala mailite nundu disi serikali kana ni kubigana kwa samatambia makundi ala mailite ni mailite kwa samatambia nundu wa oneni nundu neni tosu wa kuingianisia mwene nthi na ethia andu ngaliko isu makanena yu kethethia mundu usu ethia mundu thuko maku na tiwa two term mundu usu ndena uthasi wa kwikala bau nundu nduisi what is going to happen na mandu alangi meisio ninge ma one term na mona andu ma two term ukethia na moyu you actually you neni tosu wa kuingianisia nthi na kuothothia kimena kinene. Security failure is une call interior chiefs on the spot over Homa Bay chaos na gwa bani ulwa Homa Bay muno na nela livoti nenga tuito no yo twende nayo ya minister Muvyani Moses Wande ne Kipchumba Murkomen PS wake Raymond Omolo na munene wa polisi IG Douglas Kanja ba mewetekana kana atongwe a chone konena kamerani wena kalama wakwata mwanya wonena na NND ande kimama ubo mone mese konena very tough mena ukomo mono me apio then wa camera ende twabika yolo wa ilasi twa actions wesa ile abaikendo me quicker kuba ni bandikito kana tongo ya matongo esie oseseni momo batukite nondo ne mele to mayazi ne tokitana na guns ende imondo tayari mondo molo kwangelekanyo ni umwe kati wa alama ile to mayo konano na kubangelia mboleli vande ya Kenya atongo ima ule me every katika shawa no ile raitula moti Kipchumba Murkomen kila ivinda
wapi kwa Gachagua etha aitula muti mundu Murkomen na serikali ya President Ruto likana no chumane ke Gachagua anaina ndambo kana kuru mithenya ile na no na bithukiiwo nake na etha aitula muti atongoi ano kuba the Standard man makulanitie beno balukunthini wa muvea wa Osesei na twetia na mvosi thangu ni akane thangu ni akatano no mauvota asu Fred Matiang'i twetunane na ngewa yake munini wa mutongwe chamani cha Jubilee aitula muti serikali ya President Ruto na Matiang'i athingelela kana we niwese niwingalite serikali ni na niwese nesa kana president niwese maundu na indi twetuna utafika na president ba witina ni waumise muamulo muvyo na asia mbole lisionde shukro na so iminwa piu as will deal with the guns once and for all na indi guns no siende na konyamasia enende na atongo imuno mangale kwa ya ulei na tuwa withangu ni akatano Linda Mwananchi rally exposes Homa Bay road crisis no nie beti unatwika Homa Bay nita Yemen isi no nie bisizi na yuka metandaoni keto mweta malelo mathuku kwenye kamba ende malelo ma Homa Bay wetekana kananda mke ya Linda Mwananchi ya yumbola muno ya umbwa ando nyendineze kana Homa Bay niwisi trio vanwisi tunonda yunundu amwe ma atongo ikumele mbetane sumethi tumenga likoni no ya tutam kana ya broad based government pena ile expectations inenga nitosi hati nundu ngalikweni kukwata mbao serikali miradi ya kimaendeo na muno malelu yalikuithe yende nesa wana na kiuna alikana ya lame otete ya serikali broad based matongwe ni governor wa hii county Homa Bay ya Homa Bay Gladys Wanga yuanga asia na butina maundu manai mathuku no ni mpaka maito mabisa sia kumwe kwetwa lami me ase yusi kuma President Ruto mambio kuma na President Ruto malelo amota lelo su nesilwe na kina Sifuna lelo su ni wende kwakwa no wende kwakwa ku ase kana medito matitu etina ipinda yasa ile mbeto sia Nyanza na yu serikali lase ndipo si materia ende serikali ya broad based niyo yambia ku materia nondo ne yambie kwekia lelo imwe lami na no yende ku ase kiuti kindu kieni indi atongo ya mweta muyumbe wa Suba North Suba ye Homa Bay ulani mili odhiambo no kwazekana malelo ku medro mathuku ebinda yasa na twikezo kuika mwaki ungwa maondo ni mathuku na ke muyumbe wa Suba South Karoli Omondi leana na akina Wanga ayase kana ai serikali yani elana na Wanga ilame kwa sana serikali ya President Ruto ni aileti maono ba maleluku yazia osune obongo na maikendo cha muthemba tosu na mbese leibathi twe maono ma maendeo ku Homa Bay ni shilingi bilioni 10 na siesa kweka kindu kimaana ripoti yesu yethangu ni akatano na inde twitani sena maubo asubini kana umwe katwa andwa ila lama na mini na kutiwa ni madhai mo kilingi sini okiu umwe ni obisa wa polisi na obisa wa polisi yeweta kwithia ana hakimiwe nevia kabindani kala una kuita mwanene wake amotungite ndini wa kisese kimwe cha polisi kana kaambie mwe kuito ya muhoroni kwa sub county na yube na mwangi na momomye ma ene alama na ithokoni suma na asia kana undu maobisa ma polisi mailete kwithia mustali nwambe kutetea mwene nthi kana kumusiana na ithokota isu mako manana maobisa ma polisi mayona ita mabiki abantu bakutetheka maneka afuikisotia gas kwanza manasiana ila ya pink idangoni yake mwene wya yase kana na polisi ana makimie nevia polisi amekizetia gasi ya pink na edi dhangoni ya dhantatu no mauvota asu makoneti andiki mama uvo alama mini na kumi okose na mauwangi makuona nyakana kikucha Raila Odinga mututia Raila Odinga nicha reopenie kana cha bingoye battle ya ile mbetaisu ya Nyanza nondo benando amumenga likoni no ya Linda Mwananchi nange menga likoni no ingi ya broad based government and tuisonga na mbethangoni ya nyanya the Daily Nation mauvoma mukonetie mutongo iwa chama cha DCP na Ken Rigathi Gachagua ula kwa ibinda imwe munini wa president bewa kunguthulwa ku motongo ine na yuni umilili okodi onge kana ila tumeta appeal ya kutunge kwa niko aiweta kana kunguthulwa kwake ku motongo ine kwa hiyo bathukani na meyao no tio lo
umiswe wake wa kuthungi wa kulumilwa kwake kwa kunguthulwa kuma utongo-ini otauya yasekana ni wakalatilwe na ndwa umwa kwa withianu itumini kiu yasekana kunguthulwa kwake kuma utongo-ini kwa uvathukanu na miao na otau kumwe otuyo kana otuyo ola womiswe yulu wa kunguthulwa kwake kuma utongo-ini otau ndwa atia miao na inde tuneti na wa court wa yulu kana high court kwitha wa lumile kana Gachagua ni wanguthulilwe na indi either time yani na azi no guthi court of appeal na niwo wendie tuthi thangu ya thantatu o alama uvo ma kuya Homa Bay twiminia why is Kaluma still free? Police face double standards questions. Wala Kaluma MP wa Homa Bay town na tavyondo nawe etie na ende we kula nene kimba kwa mundu rene saiki wambeni polisi methi tomaito lomote na ndo ubethe twe na selective justice we saithia kuya mweme okose wa matambia na kuyangema tose wa matambia maana na ndeto sia kwa thothea kwangelekanya ala mewe atakana tamata isa wose wa matambia na maana ene atesi ndeto nthoku umono Kaluma ungeni Aden Duale minister wa weti ungeni mwandiki maneno wa chama cha UDA Hassan Omar na onge ni muyumbe wa Nyambari Chache Zahir Jihanda ni amakati wa tongwe alame watakana mayaisa kwose wa matambia tina wa kuonena ndeto sia kwa thothea ithoko tuwa kwithangu ni athantatu Gachagua omunthi no watu wa kwambia ndamboka ya kuya county ya Nyeri na kuwetekana kwena tension kwena hivyo muno ngale kone isu nondo kambia Gachagua yasya kana pena andu mabangiretie kupalanya mbumbano sio na kwa bithukia otondo mbumbano syake mbingi sile sio bithukiwa ni mboleli na inde Gachagua kwa atiwa kutoa isendambo kake sione cha Karatina Gatetu na Musini wa Nyeri kana Nyeri town na yenike vitone cha kulumelia chama chake cha DCP na otondo wethu iweta kwangelekanya ku iyo kuwa Munyoro akomanite na enende na mobilizers grassroots mobilizers kuma Mathera ligana Gachagua kilio mbunge chake ni cha Mathera no wetie kana kilio chake kinene ni kweno cha Ruto anoe no kasia Ruto 2027 livoti hizo ithangu ni athanthatu ya standard kwa mthanyani wa hiyo mundu mbunge wa Kiharu Ndindi-Nyoro nomini na kutangaza iwandana kwa ibinda ya sethi takiliti hata kuona nyamungamo wake wa kiuteti na kwa mthanyani wa yaise kana is now part of the united opposition kungua chama cha People's Party of Kenya, PPK. Yes. Na inde unalipoti yengeba utu? Na ripoti mwe. Ile baatu mine. Ona masama asemba. Ja 14 thangoni ya The Daily Nation ma makoneti Kisomo na vala UTSC social media gun splits opinion kikumania na kwethia amwe katiwa alimu methito metumianze asia mitandao na muno TikTok kutwa isi maundu masio makufundisia manyiwa kuona entertainment kana kuona nyondo methito maya fun kana maiwe moyo kabindani kala mewe yani wo indi ona uyo bebe namwe katiwa alimu alana momewe takwithia metumia mitandao o isi ya TikTok nenge kumnya numa no maunduni makonete kiutiti na kitumini keu wendeke thiono umwe wa kuban kana kuungamia alimu kutumia nthia kwithia meoneka mziani sia social media nundu meweta kana wao ndio kio cha jamii kana role models indi be namwe moke masiati kindu chambe alimu matumia nzi isu sia mitandao kuona nyewe ya wondu ile awilie na tia imewona nyako thuku indi namo amwe katiwa alimu asu namo metumia inzi isu sia mitandao kwithia matana mituo miaidu na be namwe katiwa alayu meotete ya mwana usu wa kuendea kwithia metumia nzi sia mitandao ne kwasekana they have fun with their children indi masekana mo mai post ya the minors nundu sia na ini ni la me usomethia sia lita kwithia sikiwa mitandao ni nino na amo maalimu mayona nya ondu mende na kusomethia na challenges ile mekweka na sia na sio na that's a good thing but now what happens to the other person mwenye anatumia hiyo trial mina na tukirwa mina ni wa director ya tukirwa mina ati obeti discussion is you ona isu discussion alimu ni ando ona moni ando maisi mena freedom ya kwithia mame meando be wa kutuka mwalimu ni momambe with role models alimu ni momo kama ile role models hapa na alimu mane ngola sio kiuja kwe alimu ai mega ya social media alimu mailo kuna view kwanza naona ama kuna nesa twidi thangu ne anyanya mobo mawiti wetakana kana pena mawonzu na maundu ala mekira ni serikali ya Kenya kwanza ama seo ndeni wa witi na iko ametoke ni kana kwangeleka ni maundu ala maseo mekitwe sektani ya witi ni kuete mwe yao wa
maundu ma Social Health Insurance Act, Primary Health Care Act, Digital Health Act and Facility Improvement Financing Act. Isini miao ina ya kwa ile sekta ya witi na kingi ni kuandikithia akenya milioni 3.5 ili thini wa kinandu cha witi cha SHA na kingi ni kuandika CHPs ngilia na mwana monza na indi kingi ni kuvatha kwa kuongela budget ya muvia wa witi na nginya silingi bilioni yana imwe na miongo monza na 5 ndono 5 kuma silingi bilioni 307 kwa serikali ya Kenya kwanza ni ongelete budget muno ya witi kingi kisio kigetwe ni yulu wa free emergency care ya in 24 hours by establishing ambulance center na mawonzu ni urusani ndene wa kinandu kiu cha SHA systems delay na reimbursement sia claims sia SHA hospitali maingi bako monde muno ma account ni mataite na ma account na faith based ama makanisa no mataite kingi ni commodity stock out wesa hithi ya stock ni kudhala kwa mitukina wesa hithi ya kutungwa kweki wa ingibe na bina naende kingi ni maundu ma athukumi ma witi kwethi na strikes mbingi bako monde clinical officers meo strike azini mawonzu naende wena livoti ingi na ukatune kama muthenya wonde ya bata muno bayu ndaleo tabia mwene ndi ni yolo wa debt ya Kenya mathie ni mongele kile na kwa ibinda ya mbevyo ni batukie silingi trilioni 13 tuyabi kabuingi wo yumathie ma Kenya debt ni silingi trilioni 13 ndono noti imwe kwou nipatie lie kana twebikia mwi wa 3 mwaka uyu ni mathie ma Kenya ni mavikete silingi trilioni 13 isuna watabia na ila sito domestic va Kenya domestic ila makwani maba ni silingi trilioni 1.3 na sio external ni silingi trilioni 5 ndono 3 kenda na bande maandikite yulwa maondo asio onde maondo amazane kwacha kwa mituke iyo report ila tuikie ithango nino ya The Daily Nation ya sia kana president yulo koselelo kwani twende twa mwaka wa 2027 akethiwa nebinda yumu byu nundu wa kwithia yu ute na kwithia bena 13 trillion makwani kana mikopo na kindu kingikita wa pending bills sia silingi billion mana muonza na itu hithi ubikia usa kwani maybe nsikethie bikita another 1 trillion that is not small money mbesa mbingi niona director yetu yana twende kidogo na atiendie lesa yolwa date ya yakani elese muthese na sane kenda aelewe bala tupigete yolwa mathie na utabikana oyu debt ya Kenya yongamete silingi trilioni 13 aya debt isu ni ongelekete kuma President Ruto osa kebela mwaka mwene wa kenda mwaka wa 2022 debt isu ongelekete kuma silingi trilioni nyanya kandono monza nginya trilioni 13 ndono noti imwe kwa kuma President Ruto alika kevelani kwani ya Kenya kana mathie ma Kenya mongelekete na silingi trilioni inya ndono imwe inya isini increase rate ya 47.6%. aya nayo share ya government revenue consumed by debt servicing you ndeno wa budget ila yenda serikali mbese ya serikali ila sitha ndeno wa budget kilungu cha miongo monza na imwe yolo wa yana kuma President Ruto osa kivela siendete kueva mathie aya kingi ndeno wa financial hii eno epetie 2025-2026 tutumie tante tutumie silingi trilioni imwe ndono monza ile kueva mathie na yo projected debt servicing you financial year ino mwaka wa 2026-2027 tuvanewe kanawe wetakana Kenya ni kueva silingi trilioni imwe ndono kenda isu nisi ya kueva mathie na ende kindu kingi cha bata cha kutabia ni ulo domestic debt ni nao tabia ni kana serikali ya Kenya ikobete yu mabengi mava Kenya silingi trilioni muonza ndono itatu na kuyanza tukakoba silingi trilioni 5 ndono 3 kenda na isio onde wongelani nisikuka trilioni 13 na ende kingi cha bata cha kutabia ni kana miaka ena borrowed in the first 4 months of 2026. You know 2026 too?
Kwa nenda kutwikithia nesa nisi tukwabete mbeza ziana silingi bilioni maana ana ne 16 ndono ile 4 months na nekangutavia kindu kingi ni kana ilo visisi yako watia itumika maunduni manene nenoni itumikite report ile inanenganitwe na sia kana imwe itumikite nthini wa waki wa nyumba cia thwa munini maundu matelu mekitwo bau na maundu angi matena uito nwisi maundu ala metheana uito banthe ya Kenya mailite kwithia manengetwo uito ala wailite kindu cha mbere maundu ma uiti na maundu ma kisomo na maundu acu mele menengetwo uito kana maithitwo menengwo uito ndula wailite na indi otwe obu nyungu kwe ati yute na 13 trillion isi ila si wata kwithi ko betwe penda kindu kingi kwitwa pending bills ila na shilingi bilioni maana muonza na unokiona kabindani kama nini wa president lakini Professor Kithure Kindiki kwanza kana kwati wa ndea Kenya na economy ende ne sana but it is not the truth the government me asemo ukwati wende ne sa kumela monsi kevela ukwati waende nai na tongwe on them broad based ma Kenya kwanza meli to mayazi ukwati wende ne sa but in real sense you kila vitu kwa ground vitu ni tofauti na tuimina ni kana bena report ingi ba ilanguni ya miongo 5 ya the Daily Nation kwa sekana utume wa mauta wona ka wende na kwambata ona kutwika matho ma mauta bande ya Kenya methito mambatiti ndizandu matho yengali munoi kana ndisini chao lakini matho ma petro kana kilungu che 10 na ndono 3 yulwa yana cha mauta muthemba wa diesel kiwota kwithia kinongele kile kana matho kutumika kwa mauta muthemba diesel kuongelekete na kilungu cha 10 ndono 3 yulwa yana nthini wa kilungu cha 3 ya mwaka wa 2023 na otau utumi wa mauta muthemba wa petro na uo kuongeleka na kilungu cha 10 cha nyanya ndono 5 yulwa yana oungu wa kilungu kiu cha 3 na ende kiko kabindane kama thoma mauta methito mende na kwambata muno na ene ndi kwa ivinda imwe kwithia maenda athukumi muthiani wa maundu ma ukui kutwa ise maandamano mbe wao na nyolo watwa iwe wako matwangiania bamwe na indi kibila katumika muthenya omundi ke page 19 thanguni ya the Daily Nation kona niti nzoka lakini nzoka ni muti na yunzoka no ikito bando imepandwa mahali ndini ina kindu kithia ta chuma kina miwe ya kutonanga lakini yuki itonanga yu mutu no wandikito gunsim kana mbolili na bena kindu chende mutu wibo na miwe wende pala yukithi ukito wende na kutonanga lakini yu mutu no yu agonism kana mbolili ndo ba utebe na mbilike kuonanya iende kunyithia ne kana wende na kunena bana mbilike ne kunyithia yandikitwe ateti kana politicians ateti ne momerero mayuni yangu masiko ya agonism ona watu ikanisu serikali wazene kukitana nasio nikapatio kanini pio kalake kukitana alafu yu serikali akana ateti ne mama ende na wikata haya yitu imina page 40 ilango ya mulia ni madhao na hivi mashabiki masa na omeno ndo akutani ya masindi ya kakombe na kubeti wazi yake wana kibu ya kikombe bwazani community shield masindi is like an enemy of masindi masindi mbawitatu kwa bathinde no community shield na Manchester United mebo sake kama kunena na Chelsea Arsenal manondo London is blue you gombe kicha community shield kidao kwa unaona sindi league na unaona sindi FA na you kialetwa kikombe hero esani ya community shield nondo kiti kikombe this is not a nyinyi na kwa kidha banadha ukina Manchester United team kubwa London is blue weekend maondo mama dhao weekend pia na bede league ni kusioka ni league ni sioki actually ni kusioka weekend yes Gor Mahia pia walipiga timu nyingine inaitwa Youth Migori Youth kwa kiwanja ni cha Nyayo Stadium anaambie kuthdraw ya ambao ilikuwa ile ama vipi na tunaona kuna nya wana timu ile penalty ile na vina ayo ni si hapana tena kendoge saa umwaki akodo tiligenda tuka miongo na sharp
Eni rasal shebeti wambua mathangwano wiyose ukesomea indi tinda nesa kwa koyo kwa nito erasas kithokuwa nzomo nengusiokeria saa ile na kilungu cha muthia kana ukava muthia kilungu kicha muka batatu thatu kumana na aini kivathukanio na umuthi twithiwa na MCA Molote ni chama cha Wiper mbungeni akaunti ya Makueni Albanas Wambua kwa isietu ila isikie muno kanzalakana kwina kuleiva kwa kanzalakana kuma saa ile nginya saa 3 tukwatia ni masani aso